wanatoa takataka kando, wanayaweka hapo bila kuyabeba. Nairobi is working in a way that people are being swept away by water. People are dying each and every day. Unapata ya kwamba njia na mitaro ya maji imefungwa sasua hapa Nairobi. Mr. President, can you just take the clips of the late Pombe Magufuli? Uangalie yule jamaa alikuwa anatembea kwa maeneo, anauliza wananchi yake matatizo. Wewe hatujai kuona, penye tunaweza kukuona ni Matanga. A big city like Nairobi city, we are still experiencing floods where the government is proud of Nairobi as its capital city. It is in a capital city that the drainage is very poor. And Sakaja, this one I want to blame you directly. I want to blame the governance of Sakaja directly. For example, just do a visit. Kuja hapa Soweto, tembea kwa hii barabara ya kutoka Riverbank uende paka 17. Kando ya barabara utapata takataka ambayo wafanyikazi wako tena wanakuja mchana peupe, wako na spade na wheelbarrows and the overalls written Nairobi City County, let Nairobi work. Mr. Dimpo, kindly, this is not the reason we elected you. This is not the reason why you were elected. Because uwezi toa takataka kando hapo, unamwaga hapa kando. Kuna mama mboga hapo, hiyo takataka ni sewage. Kuna mama mboga, kuna hawkers hapa, kuna wamama wanachoma mahindi, kuna yule anapika samaki yake hapo kando, kuna yule ameanika hapo kando. Hapo pia ni barabara. Wakati kama sasa ambapo maji imejaa barabara, vehicle haitapita pale bila kusplash the water to these foodstuffs. Kwani unataka tupate na kipindupindu? Bwana Sakaja, Bwana Dimpo, mheshimiwa, tafadhali kuja toka, stop being an office leader. And I want to give you a challenge. Kuna kiongozi mmoja tu katika bara la Afrika ambapo mimi nimefurahia uongozi wake. Mr. President, can you just take the clips of the late Pombe Magufuli? Uangalie yule jamaa alikuwa anatembea kwa maeneo, anauliza wananchi yake matatizo. Wewe hatujai kuona, penye tunaweza kukuona ni Matanga. That is the best places you can go with your family. You take a Matanga to be a family tour. Wewe unabeba familia yako mnaenda kwa Matanga kwa sababu mmekosa kazi. It's very shameful. Can you please come out? Can you please come out and get the concerns of these poor Kenyans who are dying because of floods? They are dying because of your negligence. Sijasikia mahali hata moja ambapo pesa hizi za kushughulikia mikasa kama haya imetumika. So ni jambo la aibu sana ya kwamba viongozi wetu wanajifanya kwamba wao ndio wacha Mungu. Tunaona wake wenyu kila kuchao, sijui wanajua Mungu alifanya miujiza wapi, sijui waliomba nini ikafanyika, sijui waliomba nini ikafanyika. Tafadhali, hatutaki mambo sasa ya kuomba. Mtoke nje mkafanye kazi, mtoke nje mkatekeleze wajibu wenyu kama viongozi wa taifa hili. Mulijipiga vifua mkajiona ya kwamba ninyi ndiyo viongozi bora kupeleka Kenya hatua inayofaa, lakini ni kejeli, ni ghadhabu, ni aibu ambayo tunapata. So bwana Mr. Promises, bwana Mr. Nimetenga, tafadhali toka nje sasa, acha kutenga, ni wakati sasa wa kutenda. Umetenga ya kutosha, toka nje sasa utende. Tenda ili tuone ya kwamba watu wote ambao wanapatwa na majangwa haya wananufaika, na wanufaike kupitia serikali yako. Na hapo ndipo it is ignorance and negligence from our leaders, because kuna pesa nafahamu fika kwamba zimetengwa kwa sababu ya mikasa kama haya, kwa sababu ya majanga kama haya. Ni jambo la kukera, tena ni jambo la aibu ya kwamba bunge letu kwa sasa katika taifa la Kenya linazungumzia jinsi ya hatamu na jinsi ya sijui kina viongozi wangapi kupewa vyeo na vyeo fulani kuandaliwa ama kujengwa upya, wakati wa Kenya wanakufa kwa sababu ya negligence ya these leaders. I think and I'm very sure, nikipeana mfano mwafaka katika eneo hili la Soweto, tumeona gavana kupitia county officials wake wanatoa takataka
ndani ya mashimo, kisha wanayaweka kando ya barabara, ama na wanaweka kwenye mitaro ya maji. Wanatoa takataka kando, wanayaweka hapo bila kuyabeba. Swali langu, a very simple question: how many trucks does the Nairobi City County own that are capable to directly collect these garbages and dispose them off appropriately? So unapata ya kwamba njia na mitaro ya maji imefungwa haswa hapa Nairobi. Haswa hapa Nairobi. Na Sakaja anasema let Nairobi work. I don't know how Nairobi is working. Nairobi is working in a way that people are being swept away by water. People are dying each and every day. Yet our leaders have not even declared this one as a national tragedy. Nobody is concerned about the common mwananchi. Na tumeona hawa misa na sana na concentrate kwa hawa wanawake. Hawa wanawake wamejibeba left right. Juzi tuliona mwingine alienda kuketi kando ya bwana yake kwa matanga. I thought by her existence there ingefufua General Ogola. Why did you go there? Please, if you have nothing to do, don't do it in our country. Go and do it somewhere else. This is not a country to tour wakati watu wamepatwa na misiba. If you need to visit Siaya and to visit Ogola's family, do it in the appropriate time. Sio wakati kifo imefanyika, unabebana na familia yako yote unaenda kwa matanga. Hatukukua tumewapikia huko. So it's very, very, very annoying that the Kenyan government is not concerned about its citizen. The Kenyan government is not concerned about her seat. And you can see, ni jana tu tukiwa kule kwenye bunge, kuna jamaa alifika ya kwamba mtoto wake wa umri wa miaka 11 alitumbikia hapa, maji ilimsomba hapa Soweto. Na ni jambo la aibu, na serikali haizungumzii haya, haizungumzii maafa. Nimeona katika mikanda ya video magari yakiwa yanabebwa na maji, magari ya uchukuzi yakiwa na watu ndani. Watu hawa wanaelekea kazini, wanaelekea kujenga taifa, kwa sababu wanaenda kazini ili wakapate kulipa ushuru. Lakini serikali ambayo inakusanya ushuru hii haijali maisha ya ule ambaye anaenda kumtafutia hiyo hela, haijali. Nashindwa hata pa kueleza ya kwamba ni jinsi gani serikali hii ya Kenya itaweza kunusuru maisha ya yule mwananchi wa kiwango cha chini kabisa. Tuache kuzungumzia mabwenyenye, kwa sababu hao huenda watapata pesa, watasafiri ngambo. Ni juzi tu tuliona kijana ya generali, mtu hata ajui mienendo na mila na desturi za kwao. I see a young man like him anaingia kwa shimo ambayo kidesturi is not allowed, kwa sababu wao wanaishi nje, so they have got that access to go to the foreign countries, stay there, learn there, live there. They now they forget about Wakenya ambao wamebaki hapa, kwa sababu wao tayari watoto wao wako safe in the safety places. Mimi kile ambacho nataka kusema na kile ambacho nataka kuambia viongozi wetu, muda unafika na muda unayoyoma, muenjoy kwa sasa. Itafika wakati ambapo ni sisi tutaenjoy kwa niaba yenu, kwa sababu kwa sasa mimi nilikuwa nasubiri rais ama natarajia kwamba rais angetoka kwenye vyombo vya habari azungumzie janga hili, kwa sababu sasa ni janga. Ni watu wangapi wamekufa? Ni magari mangapi yamesombwa? Tunaona katika big estates it's flooding everywhere. Then we ask ourselves, where does the emergency money, hii pesa ya kupambana na mikasa kama hii, huwa inatengwa kila wakati budget inasomwa, hii pesa inaenda wapi? Hii pesa inaenda wapi? I was surprised that here in Soweto, a Red Cross officer was swimming in the flooded area. He is swimming. Personally, ameingia kwa maji sasa ana swim. Mbona tusiletewe vifaa maalum zinazo wawezesha kuwaokoa wale?